Nadhani jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba ile azma yao inatimia na tunawasupport. Na hii ni mara ya kwanza kuona vijana hasa wasanii kuweza kufanya jambo hili la msingi sana. Na wamesema huu ni mwanzo, wataamua kufanya miaka yote. Na mimi ni waahidi kupitia The Angeline Foundation, mwaka huu nimechelewa sikuweza kushiriki kusupport. Mwaka kesho nitaarifu mapema ili na mimi niwe moja ya sponsors katika kundi leno la Dar es Salaam kwa vijana wasanii. Kwa sababu niko kwa ajili ya vijana, niko kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tunapopata taarifa mapema, basi na mimi naweka nguvu zangu pale. Naomba nikuahidi kwamba ratiba ya mwakani nipeni mapema niweze kuchangia, niweze kuwasapoti ili liwe endelevu zaidi, kwa sababu tunachohitaji ni kuokoa maisha ya watu. Bali na kuonyesha vipaji, lakini lengo letu ni kuokoa maisha ya watu. Siku zote mnaona Mheshimiwa Rais anavyozungumza, na kwa uhakika hata bajeti ya afya inaongezeka, lakini bajeti ile inaongezeka inamlenga mama na mtoto. Tunajua mama wakati wote akata kujifungua anapoteza damu nyingi, na kama hakuna damu manake tunapoteza maisha ya mama na mtoto. Lakini tunazo ajali nyingi zinazotokea, wale wakikosa damu salama manake tumewapoteza. Sasa nyinyi mmeona hili ni la msingi kuweza kufanya hii concert yenu, lakini mkiwa mmelenga kwenye kuchangia damu. Mimi naomba niwasihi wale wote waliofika hapa, usiogope. Mimi leo nikienda kuchangia nachangia kwa mara ya tatu, na mimi najua kwamba ukichangia manake pia unaokoa maisha, lakini pia wewe mwenyewe unajiandalia. Huwezi kujua lini wewe utapata tatizo la damu, huwezi kujua lini utapata ajali, huwezi kujua ndugu yako wa karibu lini atapata shida. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuchangia kwa ajili ya akiba, na kile unachangia kwa ajili ya kuokoa wale wahitaji. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wale ambao mko hapa, kwanza utapimwa uonekane una damu nyingi ya kutosha. Hawakutoi tu damu hivi hivi, unapimwa afya yako vizuri, damu iko ya kutosha, unachangia. Kwa hiyo mimi naomba sana, hapa sio sehemu ya hotuba, ni sehemu ya uhamasishaji. Kwa mimi ninaporudisha maiki hapa, ninakwenda moja kwa moja kule chini nikaweza kupima, niweze kutoa damu yangu, kwa sababu nilishatoa na najua sasa hivi itakuwepo ya kutosha. Mara mwisho nimetoa mwezi wa 6 mwaka jana. Kwa hiyo najua sasa hivi ninayo ya kutosha, naweza kutoa tena. Damu salama oye. Oye. Home kwanza oye. Oye. Home kwanza oye. Oye. Jamani, tuunge mkono vipaji, niko pamoja nanyi wakati wote. Asanteni sana.